Ya juzi ulikuwa umenikatakatia na ilikuwa tamu sana. Unaweza nikatakatia nyingine tafadhali? Si unaweza niletea kwangu sika wale unaweza pata kama hizo? Si kwa kila kitu. Continue. Kuna viazi, kuna fanye. Karoti. Sukuma. Sukuma hizo zingine niko nazo. Kitana mashamba nini? Akuuliza umeambia nini yangu nini? Kitana hata tukawa tunashika. Unajua maana ya bibi? Sasa bro ni kuuliza. Kitana unajua maana ya bibi? Si mimi ni customer. Akaja sukuma leta. Na kitana sukuma lele kwangu kwa nyumba customer sio kuna kata sukuma lele kutoka kwa nyumba kwa hapana hiyo nimekata siwezi kubali hiyo sawa unajua mara bibi sawa sawa atoa come on.